sin ni pite mo ko o si o ni si ki e o na po suru wengi ine o sin ni pite. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku nyingine hii ambayo Mungu ametujalia. Niendelee kukaribisha sana ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli hii ya Ibada ya Kiswahili, na niendelee kumkaribisha kila mmoja wetu katika muendelezo wa somo la lango ya kiroho. Somo la malango ya kiroho katika wiki hii tumekuwa tukizungumza aina mbalimbali za malango ya kiroho, na ninaamini kwamba limekuwa ni somo ambalo kwa namna moja au nyingine kuna mahali linafungua mlango, kuna mahali ambapo linafungua uelewa, na kuna mahali ambapo linakupeleka katika kulijua neno la Mungu. Na tuanze basi morning glory hii katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Na kwa kuanza kabisa, kama nilivyosema, wiki hii tunazungumza habari ya aina za malango. Leo tunazungumza kuhusiana na viti vya enzi kuwa lango la kiroho. Viti vya enzi kuwa lango la kiroho. Tutazungumza katika muktadha wa kutaka kuelewa ya kwamba viti vya enzi au nafasi zote zinazobeba mamlaka ya kikatiba, ya kimiongozo, ya kimaagano, viti hivyo vinaweza vikatumika kama viti vinavyoonyesha nafasi ya mtu fulani hapa duniani. Lakini katika upande wa kiroho, hivyo viti ni malango ya kupitisha vitu kuelekea kwenye eneo moja la kimwili na eneo lingine la kiroho. Kwa hiyo kama ni kutoka katika ulimwengu wa roho, maana yake kuna vitu vinatoka kwenye ulimwengu wa roho. Mtu yote ambaye amekisimika kiti cha enzi, cha nchi, pengine cha kanisa katika mamlaka ya kimwili, afahamu pia kuna upande wa mamlaka ya kiroho unadai. Hata kama hauoni, lakini upo, unadai. Kwa hiyo tunazungumza habari ya kwamba kama kuna kitu kinachotakiwa kupita kwenye kiti hicho, kwenye hiyo nafasi, ni cha kiroho, kinatakiwa kupita kwenye hiyo nafasi, ujue kabisa kitaweza kupitisha vitu vitakavyokuwa ni athari kwa wale ambao ni wafuasi au ambao wanaunganishwa au ambao wana uhusiano na hicho kiti. Ndio maana kuna mambo mengine yanaweza yakapita mazuri kupita kwenye nafasi, kwenye awamu ya kiongozi fulani. Unaweza kukuta kuna mambo pia na mabaya yanaweza yakapita kwenye kipindi cha uongozi wa mtu fulani. Na kwa nini yalipita kwa yule na kwa nini hayakupita kwa yule? Ina maana ni kwamba ile nafasi ina uwezo wa kuruhusu mtu kuamua anavyotaka. Kuna mwingine atapitisha kitu kizuri, kuna mwingine hataruhusu kitu kizuri kiweze kupita. Na kueleza hivi uanze kupata picha ya kibiblia, jinsi ambavyo nafasi ya mfalme, nafasi ya kuhani, nafasi ya kiongozi ilikuwa ni nafasi muhimu sana, ambayo alikuwa naangaliwa ni nani anayewekwa kwenye hicho kiti, kwa sababu iko miiko ya hicho kiti, kwa sababu ziko taratibu za hicho kiti. Na kilikuwa sio tu kiti, lakini kilikuwa pia ni lango la kupitisha vitu mbalimbali kwa ajili ya watu ama kwa ajili ya ulimwengu wa roho. Sasa katika muktadha wa kiroho, viti vya enzi ni malango au milango inayounganisha ulimwengu wa kimwili na ule wa kiroho. Viti hivi vya enzi, kama nilivyosema, hasa katika maandiko ya kidini na hadithi mbalimbali na za kimafumbo hapa na pale, mara nyingi vinawakilisha mamlaka
na nguvu za juu zinazotawala au kuongoza mambo mbalimbali ya kimwili na mambo mbalimbali ya kiroho. Kwa mfano, unaona katika Biblia kiti cha enzi cha Mungu kinachukuliwa kama kitovu cha mamlaka ya juu na haki na upendo, na mara nyingi kinahusishwa na maamuzi na hukumu za kimungu. Kiti cha enzi kinaweza kuwa mahali ambapo Mungu anafanya mawasiliano na wanadamu, na hivyo kuwa lango la kuelekea kwenye maarifa, kwenye ufahamu, kwenye kutambua, kwenye hekima ya kiroho zaidi. Sasa katika mila na tamaduni mbalimbali hapa duniani, viti hivi vya enzi vinaweza pia kuwa na maana ya kufungua njia kuelekea ufahamu wa kina zaidi wa mambo ya kiroho. Maana yake viti vya enzi ni mahali ambapo ni mlango wa kumsaidia mtu kuweza kuelewa hekima ya ndani au ufahamu wa kina kuhusiana na mambo ya kiroho. Kwa mfano, kiti cha enzi kinaweza kuwa ni mahali pa kutoa sadaka. Mahali pengine kiti cha enzi kikawa ni mahali pa maombi. Mahali pengine kiti cha enzi kikawa na mahali pa kutafakari. Na kwa hivyo kuwa ni njia katika ulimwengu wa roho inayomsaidia mtu kupitisha, kupeleka jumbe au mahitaji yake. Kwa ujumla, viti vya enzi kama malango ya kiroho, ninaweza kusema kwamba linamaanisha mahali pa kiroho, mahali ambapo kuna kiti cha enzi kinachowasilisha mamlaka na nguvu za kiroho zinazotawala eneo hilo. Kwa hiyo kuna kiti kitakuwa mahali fulani, ujue kina mamlaka, kinabeba nguvu za kiroho zinazotawala katika eneo hilo. Maana yake kila kiti cha enzi ukiona kiko mahali, kina ndani yake kina utawala. Lakini pia na kiti cha enzi kinaweza kuwa njia ya kuunganisha ulimwengu wa kimwili na kiroho kama tulivyosema. Lakini pia kiti cha enzi kinaweza kuashiria mabadiliko kutoka hali moja kwenda nyingine, kama vile kutoka kwenye maisha ya kawaida kwenda kwenye hali ya kiroho zaidi. Kwa hiyo ni mabadiliko, kinamaanisha mabadiliko. Lakini pia kinamaanisha, kiti cha enzi kinaweza pia kutumika kama ulinzi dhidi ya nguvu hasi na kama utenganisho kati ya ulimwengu wa kimwili na ule wa kiroho. Kwa maana ukisema hapa ndio ngome kilipo kiti cha enzi, maana yake ni mahali ambapo ni pana ulinzi au pana nguvu inayoweza kuzuia nguvu zote zingine za upinzani. Na ningekupa tu hadithi hii ambayo inahusu haya mambo ya viti vya enzi. Ninaleta hii hadithi ili kuweza kukusaidia uweze kuelewa kwa urahisi zaidi. Katika ufalme uliojificha, hii ni hadithi sasa ya uliojificha nyuma ya milima mikubwa na mito yenye maji ya kung'aa, palikuwa na kasri. Ndani ya hiyo kasri, hilo jumba la kifalme, kilijaa kiti cha enzi. Ndani yake kulikuwa kuna kiti cha enzi au viti vya enzi vilivyotengenezwa kwa dhahabu safi kabisa na vito vya thamani kubwa sana. Lakini kati ya viti vyote, kipo kimoja kilisimama kama lango la kiroho. Kati ya viti vyote, kiti cha enzi cha mfalme mwenyewe, kiti kilichokuwa kimepambwa, kilikuwa kina utisho cha mfalme kati ya viti vingine vyote. Kiti hicho kilikuwa na sifa ya ajabu sana. Kilikuwa na uwezo wa kuunganisha roho ya mfalme na ulimwengu wa kiroho. Kwa maana ya kwamba ni kama mahali ambapo mawasiliano yanaunganika ya kiroho na ya kimwili. Kila usiku mfalme aliketi kwenye kiti chake cha enzi na kufunga macho yake. Maana yake alikuwa akitafakari. Alipokuwa akifanya hivyo, roho yake ilisafiri kabisa kupitia lango la kiroho, ikimruhusu kuwasiliana na mamlaka na malaika na nguvu na walinzi na uwepo wa kimungu na hekima yake katika ulimwengu wa roho. Siku moja mfalme alikumbwa na tishio kubwa sana. Mfalme alitumia kiti chake cha enzi kama lango la kiroho kutafuta ushauri. Alipofanya hivyo, alipokea ujumbe kutoka kwa malaika mkuu
maana yake katika ulimwengu wa roho, maono, akaona maono, akimwambia hivi jinsi ya kuokoa watu wake. Mfalme alifuata ushauri huo, na ghafla mfalme akaita baraza lake na akasimamia maagizo aliyokuwa amepewa. Tangu siku hiyo kiti cha enzi cha mfalme kilihesabika si tu kama ishara ya mamlaka yake. Mfalme tangu alipoona hayo ikaonekana pia kiti chake cha enzi ni kama lango la hekima na mwongozo wa kiroho. Na vivyo tungesema tu wazi kwamba kiti chake cha enzi kikawa zaidi ya kiti, bali kikawa daraja kati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa kimwili. Ndugu zangu, nimekupa tu hii simulizi hii ndogo hii na ili kukuonyesha kwamba kiti cha enzi, viti vya enzi vinaweza kuwa zaidi ya ishara ya mamlaka ya kidunia. Unayekaa kwenye kiti cha enzi, hicho kiti ni zaidi ya mamlaka hiyo ya kidunia, na ningesema hicho ni kiti kinachoashiria uweza na njia ya kuunganisha moja kwa moja. Ni sawa na kusema hicho kiti kina uwezo pia, hiyo nafasi ina uwezo wa kuunganishwa na ulimwengu wa kiroho. Na lakini pia Biblia ina mistari mingi inayozungumzia kuhusu viti vya enzi kama ishara ya mamlaka na utawala wa kiroho. Hapa ninakuonyesha wazi, bado inaonyesha ni utawala wa kiroho. Kwa hiyo unaweza kaona kama kuna utawala wa kiroho, maana yake hata sisi tunahusika, kwa sababu pia na sisi tunao utawala wa kiroho ambao ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kupitia utawala wake lazima kuna kiti chake, mbali na viti vingi tunavyokuwa navyo, mbali na nafasi nyingi tunazokuwa nazo, mbali na kuwekwa kwingi tunapokuwepo, lakini bado kuna kiti cha enzi kwenye familia yako, kuna kiti cha enzi cha Mungu kinatakiwa kiwepo, kuna kiti cha enzi kwenye biashara yako, kuna kiti cha enzi kwenye maisha yako, kuna kiti cha enzi ambacho kinaashiria mamlaka na nguvu si ya dunia hii, ambayo inaashiria mamlaka ya Mungu katika kukusaidia na kukuvusha kwenda hatua nyingine. Sasa mstari wa kwanza ambao tunauona ni Ufunuo 4 mstari wa 2 mpaka 3. Ufunuo 4 2 mpaka 3 anasema, mara nikawa katika roho na tazama kiti cha enzi kimesimamishwa mbinguni, na mmoja ameketi juu ya kiti cha enzi, na yeye aliyeketi alionekana kama jiwe la yaspi na sardius, na upinde wa mvua ulikuwa umezunguka kiti cha enzi, uonekanao kama zumaridi. Unaweza kuona kiti cha enzi anakieleza, anasema katika roho. Aha, kumbe kuna kiti katika ulimwengu wa roho. Maana yake anasema nikawa katika roho, maana yake alichukuliwa katika roho, na tazama kiti cha enzi kimesimama. Anataka kuonyesha kwamba kumbe kama kuna viti vya enzi huku duniani, na hata kwenye ulimwengu wa roho kuna viti vya enzi. Bwana Yesu apewe sifa. Na ninaona wazi kabisa ya kwamba mara nyingine ni muhimu ukawa na cha kimwili, lakini pia ukajifunza kujua kwamba pia kuna cha kiroho chake. Kwa hiyo cha kiroho chake ni kiti ambacho anasema cha enzi, sio tu kiti, anasema kiti cha enzi, maana yake kuna ufalme, ni kiti kilicho ndani ya ufalme. Waefeso 1:20 mpaka 21. Waefeso 1:20 mpaka 21 anasema, alipofanya kazi katika Kristo, alipomfufua kutoka kwa wafu na kumketisha mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko utawala wote na mamlaka na nguvu na utawala na kila jina litajwalo, si katika ulimwengu huu bali pia katika ulimwengu ujao. Anaeleza jinsi Yesu alivyoketishwa, anasema alipofanya kazi katika Kristo, alipomfufua kutoka kwa wafu akamketisha. Kizungumza habari ya kumketisha, maana yake akampa mamlaka. Maana yake unapomketisha mtu kwenye kiti chenye mamlaka, ina maana unampa mamlaka. Maana yake, kwa hiyo anapoeleza hili ni kwamba kuna mahali Mungu pia huwa anatuweka kwenye mamlaka.
na akituweka kwenye mamlaka, maana yake na sisi tunakuwa watawala. Na ndivyo ilivyo, Yesu Kristo alipokufa msalabani ilikuwa ni kutufanya na sisi tuweze kuketi kwenye kiti cha utawala, kwa sababu kutoka mwanzo, kutoka kule kwenye mwanzo, Biblia inatuambia tukatawale. Kwa hiyo hii ni call ya kiroho kabla haijawa ya kitaasisi, ni call ya kiroho kabla haijawa ya kifamilia. Utawala ni call ya kiroho kabla haijawa ya jamii, ni call ya kiroho kwa sababu ameiweka ndani yetu. Mungu ameweka hii mamlaka, ameweka kiti ndani ya kila mmoja wetu. Ndani ya kila mmoja wetu kuna kiti cha enzi. Ndani ya kila mmoja wetu kuna kiti chenye mamlaka. Ndani ya kila mtu kuna kitu ambacho Mungu amekipandikiza. Na ndio maana shetani anapokuwa anakutafuta, anatafuta kuweaken hicho kitu kilichoko ndani. Ana weaken hiyo mamlaka ili ukose hiyo mamlaka ambayo ndio identity yetu kama watoto wa Mungu na wafuasi wa Mungu. Na ningetamani sana uone pia, ndugu msikilizaji, ya kwamba katika ulimwengu huu hakuna namna ambavyo utakwepa kukutana na kiti cha enzi. Lakini ndivyo ilivyo hata katika ulimwengu wa roho, hakuna namna utakwepa kukutana na kiti cha enzi cha roho. Lakini kikubwa ni kwamba ninakutia moyo ya kwamba haya malango ya viti vya enzi ni malango ambayo yanapitisha vitu kwa mamlaka. Aidha inaweze kawa mamlaka sahihi au sio mamlaka sahihi. Lakini pia ni vitu ambavyo ni malango ambayo yakipitisha kitu kinaweza kikaathiri watu wengi sana. Yakipitisha kitu kinaathiri vitu vingi sana sana. Ni tofauti na ile kwamba kuna mambo unaweza kufanya kwako binafsi yakawa na madhara kwako, lakini viti vya enzi vina nafasi ya kuathiri pakubwa. Kama ni baraka zinaendwa kwa watu wengi, kama ni mabaya au lana vinaathiri watu hata wasiokuwa na hatia. Na katika kipindi cha leo, natamani sana wewe ambaye unamtegemea Mungu, wewe ambaye unampenda Mungu, natamani sana kitegemee kiti cha enzi cha Yesu, kwa sababu kwenye hicho kiti iko mamlaka ambayo duniani haiko. Kwenye hicho kiti iko nguvu ambayo duniani haipo. Kwenye hicho kiti iko baraka ambayo duniani haipo. Kwenye hicho kiti kuna sauti ya kimamlaka ambayo duniani haipo. Kwenye hicho kiti natamani uone kabisa kabisa ya kwamba kuna sauti ya mafanikio ambayo ikitoka na ikisikika, hakuna tunutu wala parare wanaweza kula. Hakuna muharibifu awezaye kusimama na kuharibu kile ambacho Yesu amekisema kitakuwa. Katika jina la Yesu Kristo, Baba uliye mwaminifu, asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa kusema nasi kupitia somo hili ambalo tunaendelea nalo. Roho Mtakatifu, ninaomba tuwezeshe. Roho wa Bwana, ninaomba uendelee kusema nasi. Hatuna anayeweza kutuwezesha kuelewa maandiko, kuelewa habari njema ya ufalme wako, isipokuwa wewe peke yako, Mungu uliyeziumba mbingu na dunia. Tunakusihi e Bwana, tunaomba endelea kutuongoza kupitia kila eneo ambalo tunajifunza. Endelea kutufungua Bwana, endelea kuachilia neema yako mfalme, endelea kuachilia rehema zako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninamwekea mikononi mwako e Bwana mtumishi wako huyu ambaye umemuita kuwa katika nafasi mbalimbali, katika nafasi ya kiuongozi, kuanzia kwenye familia yake kwenda mpaka kwenye jamii, kwenda mpaka kwenye siasa, kwenda mpaka kwenye serikali, kwenda mpaka kwenye dini. Yesu, ninaomba umsaidie, maana anaketi kwenye viti vile ambavyo vinapitisha vitu vya kiroho. Yesu, tusaidie kama kuna jambo ambalo Bwana kupitia viti tulivyokalia tunavipitisha au vinapita kupitia sisi. Tunaomba tusaidie, tusaidie wachungaji, ili Mungu wa Ibrahimu, kama kuna vitu vinapita kwenye viti vyetu e Bwana, kwenye malango yetu e Yesu, visije vikawa ni madhara kwa ajili ya watu. Wasaidie wanasiasa, ili kama kwenye nafasi zao kuna vitu vinapita e Mungu, visiwe na madhara. Wape unyenyekevu na kuwa na hofu yako. Wasaidie maaskofu e Yesu, wasaidie madaktari Bwana, ninaomba wasaidie mahakimu katika jina la Yesu, wasaidie maaskari, wasaidie maamiri jeshi, wasaidie watunga sheria. Mungu, ninaomba popote mahali walipo, wanapokaa kwenye viti hivyo e Jehova uliye mwaminifu,
na kusii wakaweze kupitisha vya kwako, wakaweze kupitisha vya ulimwengu wa roho vilivyo vya kwako katika jina la Yesu Kristo. Tunakataa na kuzuia kabisa viti vya enzi vinavyotuhusu vilivyo na uhusiano nasi. Mungu, tunaomba visipitishe kitu chochote kiovu, visipitishe ufisadi wa aina yoyote, visipitishe Bwana Yesu laana iwa yoyote, visipitishe jambo lolote baya lenye kuathiri vizazi na vizazi. Yesu Kristo, wewe ambaye ulikufa msalabani kwa ajili yetu, ninaomba utusaidie watoto wako, ninaomba utusaidie wajoli wako. Hatuna namna tunavyoweza kujikwamua wenyewe, hatuna namna tunavyoweza kusimama na kuweza kushinda wenyewe, isipokuwa ni kwa kutegemea kwako Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, angalia hata wale ambao wameathirika kwa sababu ya mambo yaliyopita kwenye viti vya enzi kimakosa, mambo ambayo Mungu yamekuwa ni laana, yamekuwa laana kwenye maisha na jamii, mambo ambayo Mungu yamepita kwenye viti vya enzi ambayo leo yanaleta machozi kwenye familia, ambayo leo Mungu yanaleta machozi kwenye taasisi, ambayo leo Bwana yanaleta machozi kwa watoto wasiokuwa na hatia, ambayo Mungu yanaleta pia laana kwenye ardhi zilizobarikiwa, yanaleta laana mpaka kwa wanyama na ndege wa angani na samaki na viumbe vyote. Ni kwa sababu Mungu yamkini ya hivyo viti vya enzi vimepitisha vitu ambavyo Bwana hukutaka vipite, na yawezekana ndiyo maana mapigo yamekuwa mengi, yawezekana ndiyo maana Bwana kukwama kumekuwa kwingi. Yesu, ninaomba uturehemu ikiwa viko viti vya enzi ambavyo vimepitisha mambo mabaya ambavyo Bwana vilifanyika kuwa lango la mabaya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba Mungu kaendelee mfalme amani kuviponya. Tunatubu kwa niaba, tunatubu Bwana na kuungama ya kwamba tumekukosea Mungu, tumekuudhi Mungu, tumefanya vibaya Mungu, tumeruhusu malango hayo yapitishe vitu ambavyo si sawa kwa ajili ya watu wako na uumbaji, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba tusaidie Bwana Yesu, wale wote ulioweka kwenye nafasi mbalimbali wakatende haki, na ili misingi iweze kuwa imara, katika jina la Yesu Kristo. Mungu na Baba, tunakushukuru kwa sababu hakuna Mungu mwingine. Mungu Mwana pamoja na Roho Mtakatifu, asante. Tunaomba uwe pamoja nasi sasa hata mwisho. Amen.